Msikilizaji niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Donick Mwakatobe. Jina la Instagram unatumia nani vile? Donick Sylvester. Kwa nini sio Mwakatobe ni Sylvester? Hiyo ni mpata kwa mbali sana. Design kama ukaisogelea hiyo itakaa vizuri. Hii nimeifanya kama username. Donick Sylvester lakini jina majina kamili ambayo nimeweka Instagram ni Donick Mwakatobe. Mwakatobe. Yeah. Okay. Sawa. Yeah. Ni furaha sana kuwa na wewe siku leo na wewe una kwamba umekubali kufanya kama ibada. Unaona kuna haja ya musician wengine kwa mfano guitarist na pianist wakaweka nguvu kubwa kwenye vyombo na tukio laweza kutokea kama vile Mungu anakutumia. Yeah, inawezekana kabisa. Unajua ni issue kwa Mungu. Na kufahamu kwamba unayemfanyia hicho chombo ni nani. Kuna dada mmoja aliyewahi kuzungumza neno moja zuri sana anaitwa Nora Bernard. Ah, Nora. Yeah, huyo dada aliwahi kusema unapoimba labda huko mbele za watu akasema audience yako awe ni mtu mmoja naye ni Mungu. Kwamba anafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa kweli Mungu anaonekana. Kwa sababu yeye ndo anagusa mioyo ya watu. Surprise. Yes. Mbarikiwa sana brother Donick. Na asili yako wewe ni wapi na nyumbani ni wapi? Kwa watu ambao hawakufahamu. Chana na sisi ambao tuna details. Full details. Zandani. Bwana mimi asili yangu ni Tukuyu. Okay. Mwakaleli moja. Kuna kijiji kinaitwa Lugombo. Okay. Yeah. Lugombo. Wewe unaenda huko lakini sana hata last week tumeenda. Okay. Kwa huko na yangu ambaye tulianzia masoko then tukazunguka Lugombo. Na mbona anapenda sana kuongea Kinyakyusa? Unapokuwa private unapa wewe ushaongea Kinyakyusa na mbona? Tunaongea sana. Okay. Tunaongea sana Kinyakyusa. Hata Kiswahili huwa tunasahau. Eti? Yeah. Okay. Na anasaidia sana tunakuwa kidogo tunaendelea kuongea lugha nyingine. Lakini nimekulia Kibaha. Okay. Kuna kuja tu moja kuna event au kuna issue yoyote. Nakumbuka mambo ya Lugombo. Nimekumbuka Lugombo. Yes. Ni vizuri sana. Bwana moja ya watu wanaofanya vizuri Tanzania nimesema ni wewe katika musician. Lakini tunajaribu kuona hakuna uendelevu. Watu wengi wakifanya vizuri kwenye musician, yani wanapofanya music hakuna uendelevu, yani ile prosperity ya mtu kuendelea, unaona ile growth. Wengi wakishafika hatua fulani kuna ku drop. Umejipangaje kwa miaka mitatu mitano ijayo kwa Donick huyu ambaye tunamuona leo? Unajua mimi na ni muumini wa consistency. Yeah, niko very consistent. Na pamoja na kuwa consistent na napenda sana kujifanyia assessment baada ya kipindi fulani kwamba niko wapi, nimefanya nini, alafu baada ya hapo nikishapata mwelekeo sasa kwamba niko wapi ndio naangalia kule na kuelekea sasa niendeje kule na kuelekea. Ni kwa jinsi ambavyo sasa unajiona miaka mitano ijayo. Yeah. Unajua tunachofeli mara nyingi, watu wengi wanachofeli ni kulewa zile sifa tukutatu na kusifia sana kwamba hapa unaweza, umeweza sana. Lakini mimi wanajitendea haki. Ya, wanajitendea haki. Nisema wanajitendea haki maana yake ni kujitathmini. Okay. Na kujikosoa. Okay. Umeona? Kwa hiyo ni najikosoa, najitathmini, najua wapi nafanya vizuri, wapi nina weakness. Kwa hiyo hivyo vitu vinanisaidia sasa kujitambua na kuendelea mbele zaidi. Okay. Kuna wakati nishaona kwenye clip ya Mbweni Mosongwe ulikuwa ukifanya saxophone and then Mbweni baadaye akaimba. Na kuna kitu niliona comment ambayo haikuwa nzuri. Ilikuwa ni negative comment by the way. Ushaikutana, sisemi uende ukaitazame ile. Ushaikutana katika maisha yako, ushaikutana na negative comment kwamba ujamaa ajui bwana. Hizo zipo kwa sababu uwezo kukubalika na watu wote. Mimi ni nani? Kristo mwenyewe akukubalika na watu wote. Nina ujumbe wako mmoja umeandikwa hapa kipekee katika hizi nyimbo ambazo nilikuwa nazisoma. Inasema kila kabila lina kazi yake katika taifa.
kwenye kisa mmepewa utumishi. Mungu awabariki katika utumishi wenu. Wewe naitwa Veronica Alvin kutoka Uyole na nimekupongeza kwa kweli. Mungu akubariki. Sijajua kama kwenye wanyakyusa ameniweka na mimi au ame na wewe umo si unafanya utumishi kwa namna yako. Eh sasa yani najaribu kuona message ilivyokuja ni baada ya saxophone au kabla ya saxophone. Msikilizaji, niko na wakati mzuri sana. Tumebakia na dakika chache. Mtumishi wa Mungu, kipindi cha Pasaka hiki mimi natamani tusikilize walau kwa sehemu ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Tafadhali naomba uweze kupiga chochote kile ambacho unafikiri labda kichaweza kutufaa. Fariki na kumekuwa na vitu vingi sana na nilisikia Jumapili pia uliipiga hii. Yeah. Na imekuathiri kwa kiasi gani mtumishi wangu kuondoka? Kwa kweli katika waimbaji ambao nilikuwa nawaelewa sana na nilikuwa nawafuatilia sana. The way anafanya huduma alikuwa ni udada Osinachi. Kweli nilisikitika sana kusikia amefariki. Lakini sasa tunasema yote na mpenzi wangu. Ya, mpenzi wa Mungu. Naendelea kumwombea familia yake, kuendelea kuwatunza katika kipindi hiki kigumu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu kaka, alinibariki sana siku ya Network Kingdom Come. Kweli bwana ulikuja na essence kipindi cha Chacha ile event ya Dr. Chacha pale uwanjani. Yes. Oh, unaanza kukumbuka ndani. Gharama ya saxophone na utumia ni milioni kama 9 hivi. Milioni 9. Yaani hivi hiki maybe kiso. Lakini nilipata neema. Nilikuwa natumia saxophone ya kawaida sana. Nilipata neema mzungu mmoja anaitwa Grant. Alikuwa anarudi kwao. Kwa akanipatia hii kwa bei. Akatunuku. Akanipa kwa bei nzuri. Huko ni kutunukio. Yeah, alinipa kwa bei nzuri, ni kama alinipa bure. Yeah. Hongera sana. Nashukuru sana. Wow, mwambie sijawahi kumsahau kabisa. Yaani namkumbuka. No, mwambie maombi yangu yapo naye always. Hey, Donick. Hizi message mimi kwangu hazijawahi ingia. Umenitenda nini kwa kweli? Kusema mimi nakumbukwa hivi sijawahi kwa kweli. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Hongera sana na muda wetu umetukimbia sana. Nafahamu siku ya leo utakuwa na huduma. Tukumbushe utakuwa wapi na huduma inaanza saa ngapi? Siku ya leo nitakuwa RICC. Kwa Pastor Matondo. Pastor Matondo. Na ibada inaanza saa 3 mpaka saa 6. Ni TG, inaitwa TG, leo both ya kule karibia na hospitali ya mkoa. Yes, okay. Yu ndo tutakuwa pale, kwa nimepata neema kwa. Wow, mpira sana. Na mbea upo upo au ndo baada ya hapa bwana? Mbea ni kunipo kidogo, tuna kongamano la TG, kuanzia Jumatano. Afu Jumamosi nitakuwa na Dar es Salaam. Yes, I know. Ndio pia tutakuwa na kiingilio huko. Nani? Ani ni ada tu ya kuhudhuria kongamano ambapo naomba special kutoka kwa watu kutoka Songwe. Ni message zimekuja nyingi sana lakini mwalimu wa Songwe anasema anaomba upige mbele ninaendelea. Okay.
yes, wakati tunaelekea kumaliza, lakini tafadhali ninaomba kabla tujapige hiyo, naomba taja namba yako kwa haraka, alafu na social network ili watu waweze kutafuta. Utakapopiga hiyo yeye ni tunakuaga moja kwa moja. Sio ile kukuaga ili atuonane milele, kwamba baada ya hapa kuna ratiba nyingine. Bado nipo. Yeah. Okay, Instagram natumia Donick Sylvester. Donick Sylvester. Na Facebook Donick Mwakatobe. Donick Mwakatobe. Yeah. Namba zangu za simu ni 0715 672 576. Nirudie tena. 0715 672 576. Yeah. Asante sana, naitwa nitakusema Sylvester. Donick Mwakatobe. Mimi ninaendelea, itubariki kwa sasa.